Marcos. Nuko kumejengwa TV. Walai. Kuko fiti sana man. Huku tukiomoka tunafaa tupotizi makeja mbaya sana. Kwani ni kesho bro? Lazima tuzibai. Nasikia udu. Nasikia kuendesha. Kwani ushakuwa kadere na hauna gadi ni DL mse. Si hivyo. Bana si kuharisha bana. Ai buda. Eka dinga hapa kando. Eka dinga hapa kando. Uko na katipi? Uko kwa road man. Uko na katipi? Sina man. Labda kuna kipampa hapa. Si kuna kipampa? Kuna inaga aibu. Mazishi. A few moments later. Buda. Buda nimetupata nje. Ulitupa hadi tenje. Mbona ipatikane kwani huku kuna maji? Waacha. Ulitupa hadi tenje aje. Buda. Shaka. Sasa ulikuwa unafikiria aje man? Nilikuwa mbaya bana. Karibu nijikunie kama mniaju bana. Ai buda. Ai. Kwa nini unatumia hiyo pampa? Unatumia hiyo pampa? Man. Kwani kuna venye? Haiwezi. Kuna tesa sana hapa. Haiwezi bro. Walai. By the way. Haiwezi bro. Haiwezi. Ujatumia? Acha umbwak ni. Labda mavi yangu ni mzuri sana hizi sikia pampa. Kuna venye ni mzito. Buda. Si ujishughulishe man. Nijishughulishe aje? Silikuja na wewe. Asiwezi kufikisha mtaa hivi. Basi bade Ferrari ya Uber. Aje. Si uko na dinga, si unataka na dinga, kwa unaweza kosa maziwa ya dinga wewe. Si utembee. Unaweza kosa maziwa ya Uber. Na uko na dinga. Sikonyo ni hapa wewe temere, si utembee. Nilikwambia huku ni kwetu. Acha tembea. Mimi siwezi kufikisha huko tena. Nyinyi wale maarifu mtakijikunia hata uwezi mbeba. Hata kama si ni wale maarifa haiwezi bro. Na maziwa chafu better for us. Better ni wewe. Ni cha hivyo. Wewe kanyaga. Wewe tuonane. Kanyaga msee. Walai ni cha hivyo. Wewe jitoe. Wewe. Kwenda kabisa. Kuna hujaiji kunia Sasa ulikuwa mniaje unajikunia? Wewe uko miaka ngapi bro? Sasa ni wewe tuko miaka ngapi? Wewe ni mlaina. Toka. Wewe ni msoudu. Kwenda kabisa. Jitoe. Tena hii dinga yako.